leo hapa ndani, ikiwa tunapita kutazama mitandao mbalimbali ya kijamii, nini ambacho kimeandikwa kwa siku ya hii leo. Preview ni mwendelezo wa ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Man United hii leo anashuka dimbani kuvaana dhidi ya Everton, Espanyol kivaana dhidi ya Sevilla, huku Torino akivaana dhidi ya Cosmo. Mida ya kubeti pia hapo baadaye itakujia hapa ndani. Kubwa tunalokwenda kuanza nalo wakati huu ni taarifa mzee wa Jambia pamoja na Mnolela. Tunasema weekend haikuwa salama sana mara baada ya timu zetu tatu kuanza vibaya kwenye michuano ya CAF. Mnyama Simba jana chali. Azam FC chali. Timu nne zilikuwa sio? Timu nne, yeah. Timu zetu tatu zimeanza vibaya. Azam chali. Simba chali. Singida chali. Mtu pekee ambaye ametufanya kama nchi tunatembea kidogo angalau tuna kitu cha kuzungumza weekend hii kwenye michuano ya CAF ni Young Africans. Young Africans ambaye alikuwa anatazamwa kuwa na mpinzani mgumu kwenye mchezo wake wa kwanza, lakini mambo yakawa tofauti kwa upande wake. Tuanzie hapa kwanza kwako mzee wa Jambia. Timu hizi zetu tatu zote, nini ambacho kimechagiza pengine wapinzani walikuwa wagumu licha ya kwamba tulikuwa na advantage kubwa ya kuanzia mechi za nyumbani? Ambacho unaweza kusema labda sio sana kwa timu ambazo zimeanza away, hasa timu za shirikisho kwa maana ya Azam na Singida Black Stars. Wameanza ugenini. Ugenini ambacho unaweza kuota sana hasa kwenye mpira huu wa Kiafrika ni una plani ya kwenda kupata angalau sare. Si ndio? Upata angalau alama moja. Hiyo ndio plani ambayo mashindano yakianza unakuwa nayo. Then unakuwa na plani ya kupata maximum point nyumbani. Yaani kupata alama 9. Si ndio? Kwa hiyo Black Stars na Azam ingawa wamepoteza, lakini bado plani yao iko pale pale kwa sababu wana alama 9 nyumbani zinawasubiri. Umeelewa? Labda kwenye labda masikitiko makubwa ni kwa Simba. Sio? Kwa kuanza kwa kufungwa nyumbani. Umeelewa? Manake hiyo sio plani ya timu. Hiyo imeenda nje ya plani yao. Manake sasa hapa kazi yao ya kufuzu inakuwa kubwa. Inaongezeka ugumu. Maana yake ni kwamba lazima watafute sometimes wachukue alama 6. Sawa? Yes. Ili kuweza kucompensate ili hizi alama 3 ambazo walimezipoteza jana. Ni kama season ile walivyofungwa na Raja, sio? Wakaenda wakampiga Vipers home and away. Si ndio? Simba akaqualify na alama 9. Kwa hiyo inabidi hapa tena aanze kuchunguza ni nani, ni Stade Malien ampige home and away, na of course mechi ya Stade Malien ndio inafuata. Watakwenda Mali. Alafu baada hapo nafikiri wengi wanamwangalia huyo, sio? Stade Malien ambaye pia hawezi kuwa mwepesi kwa sababu wamekwenda away zidi Esperance. Wameenda kupata bila kule. Umeelewa? Hiyo Simba wanapaswa kufanya kazi very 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 exceptional. Yaani gharama ya kupoteza jana lazima watafute sehemu ya kuilipa ili waweze kuqualify kwa ajili ya robo final. Na wakati unatazama alama ambayo ameipoteza jana, unajaribu kurudi hapa na kulitazama kundi D namna ambavyo limekaa Salum Mnolela, na bado tunaendelea kujiuliza hapa, je, mnyama Simba atakwenda kuokota alama wapi, ili hali akiwa anaanzia nyumbani na Petro de Luanda amekubali kudondosha alama zote 3 mkononi mwake. Ana mechi dhidi ya Esperance, ana mechi dhidi ya Stade Malien, mechi ambayo siku ya jana tulishuhudia mambo yakiwa ni mazito, ama akiwapa mechi nzuri sana Esperance. Sasa je, Simba anaweza akakivuka pia kigingi hiki kizito na kuona namna gani ambavyo anaweza akaelekea kwenye hatua ya robo finali? Nafikiri ukiangalia group lilivyo, Simba anaweza akacheza mechi zijazo za wiki ijayo. Anaweza akacheza kutoka chini akawa wa pili.
yani anaweza kufanya hivyo kama kweli anahitaji kusonga mbele, kwa sababu group lao uzuri pia ambao mimi nasema uzuri kwa Simba ni mechi ya Esperance na Stade Malien ilivyoisha kwa bila. Yani ile pia imemsaidia yeye Simba hata kama kafungwa, kwa sababu angekuwa wale hawajaenda mbali sana. Yani angekuwa moja moja, yani angekuwa Esperance kashinda, yes. Ndio ingekuwa hatari kwa Simba, kwa sababu unajua hii michuano ili wewe pia usonge mbele lazima pia umwangalie na mwezio. Yani kuna mtu unaweza kuona kabisa mimi nijitahidi niende na huyu ndo navuka naye kwa hizo alama zilivyo. Sasa ingekuwa mbaya kama Esperance naye angekuwa kashinda, kwa sababu angekuwa kashinda ingekuwa sasa tayari watu wawili Esperance na Petro wana 3-3, hao tayari wameshakuwa hatari kwamba wakishinda tu mechi ya pili 6-6. Umeelewa? Sasa ile draw ndio ambayo mimi nasubutu kusema kwamba imempa matumaini Simba, kwa sababu mpaka sasa maana yake kama Simba alikuwa anapiga hesabu ya kuqualify yeye na Esperance de Tunis kwenye group, let's say, sasa alivyofungwa na Petro tushamuongeza mtu mwingine hapa watatu wa kushindana. Sasa kitendo cha Esperance de Tunis kudraw nyumbani, maana yake Simba mwenyewe anajua kabisa okay, kumbe inawezekana mimi sasa nikalia na Esperance de Tunis. Yani kama Petro ameonekana yeye mwamba, basi mimi niende sasa na Petro, kwa sababu Simba mechi ijayo na Stade Malien kwa mfano akashinda, anakuwa labda ana alama 3. Alafu Petro na Esperance anaenda kwa Petro. Let's say Petro kashinda tena. Anakuwa yeye ana 6. Yani Esperance na Petro. Anaenda kwa Petro. Anaenda Angola. Anaenda Angola. Kwa the way ambavyo mimi nimewaona Petro, mimi nimeangalia mechi zote mbili, ya Esperance na Stade Malien na ile ya Petro na Simba. Mpaka sasa timu yangu bora kwenye grupu ni Petro. Kwa jinsi ambavyo wamecheza nilivyowaona. Unajua hata Esperance pia nimewaona kuna wazuri, lakini sio kama Petro timu yao ilivyo. Yani Esperance kuna sehemu unaona kabisa timu hii ina udhaifu, kwa sababu hata Stade Malien pia sio kwamba walikuwa bora sana. Yani unajua mtu unaweza ukaongea hapa kwa sababu walipata sare Tunis ukasema Simba huko hatoki kabisa kwa na Stade, kwa sababu huyu ka draw kule, angalia ka draw vipi. Yani hata Esperance de Tunis nao kidogo kama quality yao imepungua hivi. Kwa hiyo mimi timu yangu hatari niliyoiona ni wale Petro, kwa sababu Petro the way ambavyo walikuwa wanacheza juzi na Simba yana uoni kasoro yani ipo wapi kwenye timu yao. Yani unaona watu wanalinda vizuri, midfield wao usiseme au akina Tolo hapo katikati akina Peleila so mchezo hapo ndani, au akina Patience pale mbele ni watu ambao mali inakaa mguni, nafasi wanakufunga. Kwa mfano kama hata alivyosema Dimitri Pantev kwa hawa na Petro, anakuambia kisa cha yeye kutocheza na mshambuliaji wakati aliwasoma akaona wana mabeki wazuri wa katikati. Kwa hiyo nikiweka striker ambaye atasimama watamkaba kirahisi, bora niweke striker kivuli ili niongeze idadi kubwa ya midfield kwa sababu ya kuwachengesha. Na kauli ile aliyozungumza unaweza mtu usimuelewe mwalimu alicholenga, lakini ukiangalia ni kweli. Kipindi ambacho Simba first half walipocheza bila mshambuliaji ndio kipindi ambacho Simba walikuwa bora sana kwenye ppmechi na ndio walichotengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kuliko hata kipindi ambacho walicheza na mshambuliaji kweli ndani, ndio kipindi ambacho Simba hakutengeneza chances za kutosha. Manake unajua makelele ndio mengi sana ya force number 9. Force number 9, force number 9. Unaelewa? Kwa sikiza mashabiki force number 9 ndio sababu timu haijashinda. Baadhi ya wachambuzi force number 8 ndio maana ndio maana Simba haijashinda. Kwamba timu Mzee Jambia ipo nyumbani, inahitaji matokeo, inachezaje bila kuwa na force number 9 katika mechi yake. Hilo ndio swali kubwa ambalo limegonga vichwa vya wengi. Ndio maana nasema Esther, football ilivyo not always 1+1 ni 2. That's football. Umeelewa? Mwalimu anasema plani yangu nilivyoangalia Petro, nimeona wana center back ambao ni wazuri, sio? Nikimsimamisha mtu pale kazi itakuwa ni nzito.
na itawawia wao rahisi kuweza kuwa mark. Umeelewa? Alichofanya ameanza na force number 9 ambaye Simba hakuwa na mtu mmoja ambaye anasimama. Sio. Kwa kiasi hata wale mabeki kujua nani unamkaba upi wakati upi, it was difficult. Umeelewa? Na ndio maana hizi nafasi nyingi zikatengenezwa. Za kina Morris zile. Umeelewa? So ungeweza kuanza na Soa, ungeweza kuanza na Mwalimu, ungeweza kuanza na Mukwala. So maybe hizi nafasi zingeweza zisipatikane pia. Sio? You don't know. Lakini plan inaonekana mbaya kwa sababu Simba yani plan inaonekana mbaya kwa sababu unajua sisi tuna Simba moja amelose. Yani plan mbovu ya mwalimu ni ule mwalimu ambaye amepoteza. Yeah. Unajua ngoja mzoe, mimi nawaelewa na namuelewa Pantev kwa plani yake ambayo alikuwa nayo katika hii mechi, lakini tunarudi hapa kujiuliza. Sasa tuna assume pengine angeanza na mshambuliaji halisia na nyinyi mna assume kwamba hizo nafasi pengine zisingepatikana. Lakini what if angeanza na mshambuliaji halisia alafu zile nafasi zingepatikana? Pengine mambo yangebadilika ndani ya timu. Hiyo ndio hoja kubwa ambayo inajengeka. Pengine mwalimu hapo kuna kakitu fulani hivi alikamisi katika ile mechi. Unajua kwenye mpira ndio maana tunasema kwamba baadaye aliingia wakina Soa. Sawa. Zile chance Soa alicheza dakika 30 ni kama dakika 40 hivi. Na hizo chance hazikupatikana. Kuna wakati kulikuwa kuna mjadala Ulaya wa Emmanuel Sheyi Adebayo kukosa sana magoli. Alikuwa akicheza Arsenal. Lakini ilikuwa yeye akiwepo uwanjani, Arsenal wanapata sana hizo chansi za kufunga. Yeye asipokuwepo ndani, Arsenal hizo chansi hazipatikani. Kwa hiyo kuna hiyo situation pia uelewe. Kucheza na force number 9 maana yake kulikuwa kumewafanya Simba wawe na viungo 6 katika kiwanja, ambapo hao viungo 6 ndo walisaidia kupatikana hizo chance za kufunga, ambazo kiuhalisi kabisa plani ya mwalimu Pantev jana waliofanya ionekane kufeli ni akina Eli Mpanzu na wawezake akina Morris Abraham, ambao walikosa zile clear chance. Mimi naamini Simba akiwa katika mood yake, akiwa katika fomu yake, ile chance ya Mpanzu ndani, ile chance ya Morris Abraham ndani. Let's say kwa nini zile kwa mfano zile nafasi Mpanzu angefunga, kwa sababu tunazungumza hivyo kwa sababu ya Mpanzu ilikuwa tu ni kuweka mpira kwenye nyavu, kipa yupo, ushampiga chenga, nyanyua tu macho, angalia goli. Yeye bado umepiga chenga, uko unaangalia mpira kama mbuzi hapo. Umepiga chenga, nyanyua macho, weka mpira nyavuni. Ngoja ameangalia kama nini, kama mbuzi. Kama mbuzi, una kondoo, kwa kondoo zaangalia chini. Alafu Morris na yeye goli hili lote. Unaenda kwenye na sehemu ndogo finyu, unaenda kufunga pale rahisi. Mpaka after time mechi ilikuwa ina 2-2. Anakuja kipindi cha pili anatia kina Kagoma tu pale katikati, twendeni tukalinde sasa hivi matokeo. Kwa hiyo plani ya mwalimu ya kwanza mimi kwangu kwenye first half mimi haikufeli kama watu wanavyosema, kwa sababu ni plani ambayo ndio kwangu mimi naamini plani yake ya awali ya kucheza bila mshambuliaji ndio ilikuwa hatari kwa Petro. Anyways, sawa. Mbali na hayo yote ambayo yametokea kwenye mchezo huu wa mnyama ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kama amewa disappoint hivi mashabiki wa soka, lakini mambo yanawezekana kwa sababu tumetolea mfano hapa hata msimu uliopita ya michuano hii ya klabu bingwa alianza vibaya pia, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ni mazuri kwa upande wake. Mambo haya ya force 9 na mijadala ya mashabiki na wachambuzi iko duniani. Somewhere kwenye platform yetu nyingine nilikuwa natoa mfano kwamba Arsenal tulikwenda Anfield na force number 9 Mikel Merino. Sawa. Tukachukua chuma moja bila. Baada ya mechi ile mjadala mkubwa na mawe kutoka kwa mashabiki na wachambuzi kwenda kwa Mikel Arteta ilikuwa ni kwa nini ameanza na force number 9 Mikel Merino. Sio,
Arteta kashonwa sana mashabiki, yani mashabiki akitoka anapiga, mchambuzi akitoka anapiga. Kwa nini? Ameanza na a force number 9 Mikel Merino. Understand? Na hapo Merino ametoka Spain national team, alikuwa na mfululizo sana wa kufunga. Yaani kwenye mechi 4 za Spain ameshafunga kama goli 6 hivi kwenye qualifiers. Umeelewa? Sasa imekuja jana mechi ya Spurs kwa mfano. Force number 9 alianza Mikel Merino. Sawa. Spurs kachukua chuma hizi? Chuma 4. Nobody anazungumza kuhusiana force number 9 ni Mikel Merino. Na katika moja ya mechi bora ya Arsenal kwenye msimu huu pamoja na ile ya jana. Kwa hiyo sometimes hivi vitu vinaonekana vibaya pale vinapofeli. Lakini sasa ukiwa tu una mtazamo wa nje, yani ile plan ya Pantev ile yani wale kina Morris, kina Mpanzu wangeweka kambani. Sasa hivi asubuhi tungekuwa na pira tatu. Yani hiyo pia na hoja. Sikiliza hoja pia ya mwalimu aliwaza nini kuanza na Joshua Mutale. Yani katika mechi ingekuwa ni sifa kwa pira tatu. Na pale mimi nafikiri ambalo halikuzaa matunda. Yani kama sasa Simba wangeshinda. Yani kama wangeshinda. Na mimi pale nafikiri kukosekana kwa Kibu. Ndio pia kimtindo kwenye mbinu yake kumefeli, kwa sababu mimi naamini Kibu angekuepo angecheza pale kwa Joshua. Kwa sababu yule nafikiri plani yake alikuwa kama alivyosema, wale mabeki wao ni wakubwa alafu wana uwezo mkubwa. Alikuwa hataki mtu wa kusimama. Kwa nini Singizini pia si force 9 alicheza Joshua? Kwa hiyo ile alikuwa anataka wale watu ambao wanafanya interchange pale mbele. Yaani ngoja angecheza kwenye force 9 au pembeni? Angecheza pembeni. Kibu angecheza pembeni. Kibu angecheza pembeni. Angemtoa na Morris. Morris angekuja shimoni kwa nani? Kwa Nio angeenda nje. No, nani Nio au yule nani? No, yule Nabi. Ndo angekaa nje. Okay. Yaani pale kati angekaa. Mi pia najaribu kuwaelewa, lakini tuifunge hii mechi ya mnyama na plani hizi za Pantev ambazo mwisho wa siku mambo yameonekana kuwa ni mazito kwa upande wa mnyama Simba, lakini mambo yalikuwa ni mazuri kwa upande wa Young Africans. Alianza vyema sana dhidi ya AS FAR Rabat. Mambo yakionekana kuwa mazuri kwa upande wake. Of course Yanga alishinda, lakini si tu kushinda. Yanga alishinda na akatupa mechi nzuri sana. Unajua kuna wakati nilikuwa natazama mechi, yani kuna vile visigino ambavyo alikuwa anavitoa hapa Kome Pedo Zuzwani, nikasema hoya mpira huu ni rahisi, lakini sio rahisi kama ambavyo tunaufikiria. Yani Yanga alishinda na akatupa pia burudani ya mechi, namna gani ambavyo mpira unatakiwa kuchezwa. Hebu niambie mzee wa Jambia, kwa kile ambacho Young Africans ameanza nacho kwenye kundi lake ambalo lilitazamwa kuwa ni kundi gumu kwa kiasi chake, tunamtazamaje kwa jinsi ambavyo ameanza vyema mechi yake hii? Huyo ni Dube kufanya vitu vya Dube. Dube anyways umeanza na Dube sawa. Wewe tu basi anzia hapo kwa Prince Mpumelelo Dube. Unaambiwa usimkatie mtu. Nilikuwa nakuonesha hii nafasi ambayo amekosa. Nafasi aliyokosa ni nafasi rahisi zaidi kuliko nafasi aliyofunga. Umeelewa? Na huyo ndo Dube mimi ninayemfahamu. Mshambuliaji ambaye nafasi ambayo wewe unasema hii ni goli haiwezi kufunga. Ujue ile nafasi aliyofunga, ujue ile hata alivuka mbele pale. Unajua washabiki hata bibi kala galia wala gapi hata wakujishughulisha. Huwezi kustuka. Yaani wakustuka kwamba inaweza kawa kambani. Akafunga. Wanajua kama kawaida. Afu ndo kambani. Alafu ndo sasa huyo ndo Dube kwa ajili yako. Yaani huyo ndo Dube kwa ajili yenu. Kwa ajili yao akina nani? Kwa ajili yenu, Dube ule muona. Na mimi nimeingia humo naye nimejumlishwa. Yaani striker ambaye anaweza akafunga nafasi ngumu, akakosa nafasi nyepesi. Nafasi aliyofunga ilikuwa ngumu sana. Katupa goli zuri sana. Ngumu sana, sio pasi ya muda hii hapa. Inakwenda narudi. Ilibidi sprint sana, sio kujua kwenye nafasi ya kufunga, akafunga kwenye far post. Hii hapa. Very difficult. Kwa sababu hii ujue hii haikuwa chance, hii ilikuwa ni half chance. Ilikuwa nusu, wala haikuwa chance. Sababu alijitengenezea mwenyewe. Umeelewa, mkimbio. Ilikuwa nusu nafasi. Lakini okay. Pongezi sana kwa Yanga
kwa sababu nilikuwa ni jambo la aibu zaidi kama mechi zote za weekend ambazo zimechezwa nyumbani kama tusingeshinda hata mechi moja kabisa. Umeelewa? Yes, kwa hiyo Yanga kwenye hii round ya kwanza wanachoweza kusema ni kwamba wameliheshimisha taifa. Sio? Yanga wameliheshimisha taifa kwenye hizi round za kwanza. Kabisa. Jambo zuri sana. Mnolela. Nini ambacho tunasema kwa jicho lako lile la tathmini ambalo uliwatazama FAR Rabat, unaamini kuna sehemu ambayo Young Africans aliweza kumdhoofisha zaidi, akaonekana amekuja kwenye hii mechi ili hali akiwa hayupo sawa sawa ndani ya dakika hizi 90? Nani alikuwa yupo sawa? Si FAR Rabat, yani Yanga alimdhoofisha kwa kiasi gani? Unajua kuna wakati unaweza ukaingia na mpinzani wako yuko bora sana, alafu ukatumia mbinu za kummengenya, kumvunja, yani sikiliza Esther, usizunguke sana. Sawa. Kwanza cha kwanza ndugu yangu Gwaki kanikataza nisiseme nilisema kwamba watafungwa FAR. Hiyo nasisemi. Yani unachotaka wewe kusema ionekane kana kwamba Yanga kamfunga FAR kuwa sawa. Yani kama alikuwa zofu, yani sio yani kama hakuwa kwenye ubora, si ndio? Unataka kutumia hivi ionekane hakuwa kwenye ubora. Alifanyaje akamfanya Rabat aonekane kuwa yani Yanga alifanya mbinu gani? Aliwezaje kumfanya FAR Rabat aonekane timu ya kawaida? Hapo sasa umenicorrect. Yani hapo sasa umenielewa na umeniweka sawa. Yani isionekane Rabat eti ni bob mbele ya Afrika. Yani juzi Yanga ndo alimfanya Rabat aonekane timu ya kawaida. Sahihi. Sio, tunaelewana? Na mpira ndio ulivyo. Rabat sasa hivi wapo katika fomu yao ya hali ya juu kabisa kwenye kimataifa mpaka ligi. Wako kwenye fomu kabisa. Yes. Lakini mpira ulivyo, wewe unaweza ukawa bora ila mwezio akijua ubora wako, akijua na madhaifu yako, ndo kanuni ya mpira. Akayafanyia kazi vizuri, akaja kufanya kazi, yeye akaja kufanya kazi yake kwa 100% kuliko wewe, hata kufunga tu obvious. Kwa hiyo kilichotokea juzi ni Rabat alikuwa bora, lakini Yanga alikuwa bora zaidi. Na nafikiri Yanga ni timu ambayo kama umeifuatilia, ni timu ambayo zile mechi ambazo na watu wengi wanawakatia tamaa, wanawasema wakionekana kana kwamba watu hawafanyi kitu, ndo mechi nyingi Yanga wanafanyaga hiki walichokifanya kwa Rabat. Kwa sababu mimi naamini Yanga wana wachezaji kwa mmoja wengi wenye quality kubwa. Yani wana wachezaji wazuri mno. Ni wachezaji ambao wanatakiwa booster tu kidogo. Kwamba bwana jamani, mechi tunaitaka, watu wakazane, wapambane. Kwa sababu kama hii mechi juzi ukiangalia kwenye kila eneo Yanga walikuwa wako bora kuliko FAR Rabat. Kwenye kulinda, kwenye viungo, kwenye eneo hilo la ushambuliaji Yanga ni mechi ambao wametengeneza nafasi nyingi sana. Ndio kama tunavyosema tu Prince Dube pia angekuwa yupo katika ubora, angeweza kufunga peke yake tu si chini ya goli 2 kwenye ule mchezo. Max pia alikuwa na nafasi kwenye ule mchezo wa juzi. Sasa timu mara nyingi bora au ambao imecheza vizuri mara nyingi watu wanaangalia imechezaje na imetengeneza nafasi ngapi. Sasa ukiangalia ni mchezo ambao Yanga walitengeneza nafasi nyingi za kutosha. Kama unavyosema ni mechi ambayo Yanga walipiga visigino vingi. Yani ni mechi ambayo waliikamata. Na ukiangalia hata the way ambavyo goli limefungwa, reaction ya Mudasiri haya ile ilikuwa ya kwenda kwa engineer. Kuna kitu ilikuwa inakuambia, kuna message kwamba bwana hii mechi Yanga kweli watu walikuwa wanafanya nini? Wanaitaka hii game. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi kwa mtazamo wangu the way ambavyo nimewaona Yanga wakiwa wanaihitaji mechi, na katika moment kama ile ya juzi ya watu wakiwa kama wanawakatia tamaa au kuonekana kana kwamba Yanga hawachomoki Yanga inapokuaga. Na mimi najua timu nyingi za Kiarabu. Yani mimi hapa binafsi ukitoa timu yoyote ya Kiarabu ambayo itakuja kucheza ardhi ya Tanzania hapa na za Simba au Yanga, mimi huaga sizipagi 100% kubwa hivyo. Kwa sababu mimi nawajua Waarabu wao wajanja sana wakiwaga makwao. Ila wakiwa ugenini na wao waga wanaingia kwenye pressure kama wanaowapaga wao. Ndio maana Simba katika timu nyingi alizowahi kuzionea hapa Tanzania kuzipiga ni za Kiarabu kabisa. Timu nyingi ambazo zimemtoa nishai Simba hapa
nyingi ni hao weusi wenzetu. Sasa lakini unajua Mnoela, hiyo izungumze sana kama hivi, yani mazingira kama haya, sio kwamba Ace Far anakuja kama hivi, anacheza mechi ya kwanza, anajua zinabaki mechi 5. Sio? Yani naweza hizo timu nyingine ambazo unazosema ambazo sio ahili. Mazingira akiwa kama haya yalivyo sasa hivi, ndo tu huwa zinakuwa nyanya. Lakini mechi kama ikiwa ni moja, hiyo haiweki, nimekuelewa, haiweki sawa sawa hiyo. Yanga alipoteza hapa kwenye finali, unakumbuka? Unakumbuka? Sio? Walikuja hapa Yanga wana wale na nani wale? MC. Wakuja MC hapa. Yanga wanahitaji kufunga goli hili. Msimu uliopita? Ndio. Yanga alivyosha group stage kufunga. Yanga wanataka kufunga goli hili. Jambo likawa gumu sana. Goli moja tu. Kwa hiyo pia inategemea na mazingira. Akija kama hivi, anajua bado mechi 5, unaweza kumfunga. Sasa hizo umeona, twendeni tukakamilishe hili kwa kuzitazama timu zetu. Of course kwa upande wa Singida na Azam wenyewe wanarudi sasa nyumbani, si ndivyo? Wakati Simba na Yanga zinaenda kimataifa kwenye mechi zao. Singida narudi na Stellenbosch tarehe 30. Usiseme hiyo sasa, kuna Azam anayerudi na Wydad. Shughuli ni nzito. Hiyo inaitwa funga mkanda. Azam ana shughuli nzito sana. Unaona shemeji yuko kwenye kiwango? Of course na Wydad. Shemeji yuko kwenye kiwango, shemeji anaupiga na Wydad. Yani nadhani mashabiki watajaa sana. Lakini tutafunga. Anaupiga na kapata nafasi yake. Sasa hivi anacheza namba 10 ujue. Kwa wale watu waliokuwa Wydad pale. Alafu namba 10 unaachiwa. Unajua mechi zile za World Cup walikuwa wanacheza Lochi pale ndani juu. Sasa hivi Lochi kapelekwa pembeni. Temenkosi. Sawa, tunazimulika kwa sekunde chache sana. Tunazitazamaje pia hizi mechi? Wakati Singida Azam wanarudi nyumbani, pengine kuna advantage wataipata, wakati Mnyama na Young Africans wenyewe wanakwenda ugenini kwenye mechi zao hizi za pili. Nao wanapaswa kupambana. Bahati mbaya wao hawana advantage ya Simba na Yanga. Kwa maana advantage ya mashabiki, si ndio? Black Stars hana hiyo advantage, Azam hana hiyo advantage. Labda kwa sababu mechi ni Zanzibar. Azam pia uwepo labda Faila Suf, sio? Utaweza kuongezea mashabiki wengi zaidi, si ndio? Lakini wanapaswa kugangamala. Ukishakuwa umepoteza mechi 2 mfululizo, nafikiri unakuwa shughuli yako inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo they cannot afford to lose mechi hizo mbili. Sawa, sisi tuifunge hivi kick off number 1 kwa siku ya hii leo, tukizitazama zaidi timu zetu hizi na wawakilishi wetu kwenye michuano hii ya kimataifa. Mnolela nimekuwa naye hapa, mzee wa Jambia pia amekuwa hapa, Esther Maongezi. Tunakwenda mapumziko.